Shabu score samba forever. Yeah, what good? Get it. Toko bosa na te, bola muna yo. Toko bosa na te, yeah, bola muna yo. Samba lola ba ki se la bele, hey bele. Samba lola ba ki se la bele, hey. Baba Mungu bariki ya samba. Kalo za laki wapyo, papa. Na itu ito lelipe ninyo. Napasha sema ni mara ya pili. Mara ya kwanza nilifika hapa kutafuta sauti yenu. Wandugu wangu na wadada wangu wa Islamu. Ilikuwa wakati ya propaganda. Nalikuwa napita huku na huku. Lakini naliona mashangazo kupitia maradio zote nalipitia. Nalikuwa nafika hapa kwa Peace FM. Walikuwa wakinisaidia kufanya propaganda. Nitapasha kusema ya bure. Kumbe kwa maradio zingine nilikuwa nalipa pesa. Hiyo jambo ilinishangaza sana sana sana. Ninashukuru kwanza shehe wetu wa province yetu ya Ituri na mashehe wengine wote na direktere ya Radio Peace FM na wajamaa wa Islamu wengine wote. Acha Mwenyezi Mungu awabariki kwa ile tendo mulinitendea kwa kunifasilite propaganda. Ile tendo liniguza kwa roho sana. Ilikuwa nikiwaza siko gani nitakia kushukuru wa ndugu wangu wa Islamu. Ni kweli kama leo kuna shida unapasha kunisemea na sauti yenu itasikilika juu kwa juu. Mimi niko na pouvoir ila kusema sauti ya watu sikizani juu. Takbir. Ninafika hapa leo kwa kuwashukuru tu kwa ile kitu mlifanya. Kwa ile matendo mazuri mlifanya. Watu wengi wanasemaka Waislamu na Wakristo hawasikilizanaki. Kumbe ni uongo. Naliona Waislamu wengi wananichagua. Mimi ni Mkristo, nini ni Waislamu, lakini mlinichagua. Kwa siku ya leo nilipenda niwashukuru na naliwabebea ma chaise plastique, quelques chaises plastiques. Sio mwisho, ni mwanzo tu. Hii ni mara ya kwanza yake kufika kwetu kwa mama Kiislamu, lakini sikuwe mara ya mwisho. Na tunamrudishia Mwenyezi Mungu ampatie mema mingi kuliko hii nyana leta. De voir l'honorable Jean Bosco Assamba, qui est un ami, un collègue, de venir nous visiter ici. Et c'est pour cette raison que nous sommes ravis, nous sommes à l'aise de voir que le député est ici avec nous. Mais d'autres aspects que je voulais faire comprendre, parce que l'islam veut dire la paix et la tolérance, surtout il y a aussi la présence des médias ici. Les gens ont toujours tendance de contextualiser les choses. Papa, na ito ito lelipe ni